Nafadhali shemeji yangu nimekukuta. Yes. Nimekuwa na wasiwasi sana kwani mwezio simuoni mpaka sasa hivi nyumbani. Ah. Labda nikupe pole sana shemeji. Lakini nikutoe wasiwasi tena just nikupe pole. Ila jana tulikuwa tuna kikao. Na kiliisha muda mbaya. Kwa kweli kwa ule muda kilioisha asingeweza Justin kurudi nyumbani. Alafu kingine cha kushangaza zaidi simu yake iliisha chaji. Kikao, simu. Na kwa nini akuchaji simu? Na ina maana unataka kuniambia kwamba shemeji simu zenu zote zilizima chaji? Ngoja nikwambie kitu kimoja shemeji yangu. Unajua kwamba Justin ni mume wangu eh? Yes I know. Na kila mume anahitaji kujua usalama wa mke wake. Exactly. Lakini pia mimi kama mke nahitaji kujua usalama wa mume wangu. Naomba usinifiche niambie ukweli. Usinidanganye. David. Yes. Jackie kwapi? Still bado anamalizia kutoa copy hapa za cash flow. Okay. Samani boss. Samani, mimi ni mke wa Justin. Na nafikiri ujawahi kuona hii sura hata siku moja hapa ofisini. Yeah. Lakini imenibidi nije kwa sababu nimeingiwa na wasiwasi mume wangu simuoni mpaka sasa hivi. Yeah. Okay. Hebu njoo ofisini kwangu mara moja. Ndiyo mama. Mimi ni bosi wa mmeo hapa ofisini. Na nadhani naweza kukusaidia kwa hilo. Hebu nieleze. Mnatazogana mumeo Justin? Kiukweli bosi, mimi sina tatizo kabisa na mmeo wangu. Niliingia tu na wasiwasi kidogo kwa sababu alikuwa hapatikani na kurudi nyumbani. Unataka kuniambia kwamba tangu usiku wa jana mpaka sasa bado hapatikani? Angekuwa anapatikana ningekuja hapa ofisini kufanya nini? Nafikiri sio kawaida yangu mimi kuja hapa ofisini na nadhani wewe ndio siku ya kwanza kuniona. Yeah. Unajua unanishangaza sana na unanipa maswali mengi kichwani. Okay. Basi wewe nenda katulia tu nyumbani. Hili niache mimi, nitafanyia kazi. But if you get any problem concerning your husband, you may meet with me. Tashukuru sana. Lakini ukiwa unafanyia kazi, kumbuka kwamba mimi sina tatizo na mume wangu. Na kawaida mume wangu hana matatizo kabisa, na ndio maana nimekuja hapa. Okay. I will do my best. Umefuata nini ofisini kwangu? Nakuulizaje Patricia, umefuata nini ofisini kwangu? Justin. Ujelala nyumbani. Sijakuona toka asubuhi. Sasa hivi unaniuliza nimefuata nini ofisini kwako? Kweli? Ngoja basi. Kwa hiyo ukaamua huja hapa ofisini kwangu kumtangazia kila mfanyakazi kwamba mimi sijalala nyumbani, si ndio? Hapana, hapana mume wangu. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Ila hakuna mtu yote anayejua maisha yangu mimi na wewe. Ila nilikuwa na wasiwasi mume wangu. Alafu pia jana nilikuwa nakusubiri kwa hamu sana. Kuna kitu nilikuwa nataka kuzungumza naye. Hapa si mahali pake. Tutaongea nyumbani mama. Sawa? Okay. Kwa hivyo. Vipi David? Justin. Kitu gani?
Habari yako bosi? Habari za nyumbani. Habari za nyumbani. Kwani vipi? Nina maana habari za nyumbani. Bosi, hebu ningeomba uniambie kwa kifupi nini maana ya kikao hiki cha dharura. Maana yangu ni hii. Unajua sisi ni tofauti sana na wanyama. Ingawa kibiolojia na sisi tunawekwa kundi moja na wanyama. Kwa sababu gani nadhani sisi ni tofauti? Jibu lake ni hili. Tofauti yetu ni kwamba sisi tunaishi kijamii. Na jamii huundwa na familia moja moja. Hivyo hata ufanyaji kazi wetu ni kwa maslahi ya kunufaisha jamii na si maslahi binafsi. Sasa nataka nikuulize. Kuna maana gani ya kufanya kazi kama wewe unakuwa ni chanzo cha kuiharibu familia? Familia ambayo kisha haribika inakuja kuiharibu jamii na taifa zima kwa ujumla. Okay. Mimi sina kitu kingine cha kuongea kama huna cha kujibu. Lakini elewa wazi kwamba unafanya kazi si kwa maslahi yako binafsi, ila pia kwa maslahi ya wengine katika familia, kwa kuwapa matunzo na upendo. Unajua tunalipa kodi ili serikali iweze kutumia kodi hizo katika kuimarisha huduma za kijamii. Na ingawa haya yote yanapitia kwako, kama unajidanganya kwamba unafanya kazi ili upate kipato kwa stale zako, basi nenda kafikiria tena upya. Ndugu yangu Justin, wewe ni mtu wangu wa karibu sana. Sasa nilikuwa na ombi moja kama sio wazo. Jioni ya leo ukirudi moja kwa moja uende nyumbani. Usipite sehemu nyingine yoyote. Na wala usimuonyeshe Patricia kama kuna tatizo lolote ambalo limetokea. Kwanza uji wako kurudi mapema, yeye atafurahia. Kwa sababu niseme sharti ujibu kawadhi ndipo itendeke kazi kimsingi. Kwa sababu kazi na ubazazi haitakuwa kazi. Sasa ukimuonyesha hali yoyote dhidi yake inaweza kukuletea ikakuchanganya hata kwenye majambo yako ya kikazi. Sijui unanielewa vizuri. Kwa maana yangu kubwa kwamba ulizingatie hili. Hiyo ndio maana yangu kubwa sana.